Late sana imekuja saa sita, hiyo ni late sasa. Saa sita ni mapema kwako. Wewe unajua kazi yangu. Mimi najua kazi yako aje. Ni kwa mimi nakujanga bizi. Ndio mtu wa makaa anapiga. Unajua natani kuanzishia biashara, kuanze kuuza makaa. Mimi makaa. Si ndio sinaleta pesa. Mimi vipi makaa? Na mtu mtoto mdogo. Haina shida. Na hiyo vumbi kimo affect. Si tunataka aende shule. Aende shule. Si ndio? Ndio ndio. Tukoze mimi hapo baadaye nini? Si ndio si tunataka aende shule, si ndio? Acha ile cheche na kuleta. Sawa, leta hiyo gari nilibakisha jana, si ndio? Ah, fit sana. Uko poa? Mimi niko poa. Mbona chukeni simu yangu nikikupigia? Unajua nimekuwa busy kidogo. Mbona nakata? Au sijali. Unacheza? Sana kucheza aje. Nani uko naye hapo? Si hapa niko peke yangu. Sawa, nakungojea. Sawa, basi wewe tupatane hapo, si ndio? Bye bye.